enzi hizo kumekuwa na shida ya maji ya kudumu. Na shida hii imefanya mji huu kashindwa kuendelea kwa haraka sana. Pamoja na kwamba eneo hili ni eneo linaloongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na gili pia na mazao ya biashara. Mahindi, mboga mboga zote zinazalishwa kwenye mabonde yanayozunguka hapa. Bahati mbaya sana, maji yetu yote hapa jirani ni ya chumvi, hayafai kunywa. Sisi wenyewe huko tunasema mpaka mtu atoe mzango. Yuko ndege mmoja anakula sana matunda. Sasa akishakula matunda anataka sana kunywa maji, lakini maji haya huwa hawezi kunywa. Anaitwa litotolo. Wengine wanashinda litotolo mdango. Njete. Chumvi ni nyingi mno, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Maji, mimi nakushukuru sana. Na mimi najua umefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Leo mkakati wa serikali wa kupeleka maji kila kijiji unasimamiwa na wewe. Na miradi mikubwa, miradi mikubwa kati na miradi midogo yote inaratibiwa na wizara yako chini ya usimamizi wako. Tamko lako la Mbwinji lina uhakika hili utalisimamia. Ndio faraja ya wazee wangu, mama zangu na vijana wote hapa. Na kwa kweli kila ninapokuja huwa sina kauli thabiti, lakini leo umenivesha kanzu nyeupe. Na kwa hiyo wananchi, sasa mkae mkao wa kula. Serikali ya Mama Samia huwa itamki kitu kikadondoka chini bila manufaa. Utapata maji ili yapeleke kwa wananchi. Hili ni muhimu na ndio jambo kubwa ambalo leo limetuleta hapa. Ndugu zangu wana Ruangwa na wana Ndarangara, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Na faraja yenu ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, amefanya kazi kubwa mno. Nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Ndarangara, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Ombeni dua sana kwa ndugu. Nataka nikuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wasaidizi wako, jukumu letu ni kuhakikisha tunaleta maendeleo. Na kubwa ambalo nalosisitiza, swala la michakato ambayo haina ulazima tuachane nayo. Nachotaka niwaambie ndugu zangu wana Ndarangara, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumtua mwanamama ndoo kichwani. Kwa hiyo sisi kama wizara ya maji tumejipanga. Sasa maelekezo ambayo tunayatoa hapa Ruangwa, tunakwenda kuyatumia maji ya Mbwinji ili kumaliza kabisa tatizo la maji. Tunaweza kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Ndarangara oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Majaliwa oye! Tunataka wamama wa Ndarangara sasa waweze kuweka interface kwa sababu maji yaweze kupatikana. Hiyo ni jukumu letu, na nataka niwatake, nimekuja na karibu katibu mkuu, tujipange hii kazi tuende kuianza kwa haraka ili wana Ruangwa, wana Ndarangara waweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza.